ujenzi wa mradi huu wa maji kubwa mzuri. Ni utanuzi wa mradi ule wa Mwinji. Alikuwa ananikumbusha hapa injinia. Nilifika mwaka 2012 kutembea ule mradi. Mradi wa Mwinji ambao mradi ule unapeleka maji Masasi na Nachingwea. Sasa hapo wataalamu wameona Mheshimiwa Rais ameleta fedha kufanya upanuzi wa mradi ule. Nimepita hapa nimekuta madumu mengi ya watu wana ndoo nyingi wanahangaika maji. Naamini wengine wale zile ndoo wamezileta jana wanapata leo. Wengine wamepata sumuleta asubuhi wanapata jioni. Na wakati mwingine zinapigwa pale kwa ajili ya kugombea maji. Piga makofi tafadhali. Sasa mradi huu unaenda kuondoa matatizo ya maji. Kazi hii Mheshimiwa Rais ameleta fedha hizi kwa makusudi kuwasaidia wananchi wake. Na mimi ndugu zangu mmepata bahati mradi. Wale wengine wanahangaika miradi, kinyi nimepata bahati mradi huu mzuri. Na hii hapa kwa sababu mimi nimekuja sio kama waziri wa viwanda na biashara. Nimekagua mabwana huyu mbona nimekagua viwanda. Nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais, nitazame pesa zake zilizokuja huku za serikali. Katika hili niwaagize RUWASA kwa kushirikiana na mamlaka ya maji. Nimesema mradi huu tutapeleka katika mamlaka ya maji. Lakini tunafahamu Mheshimiwa Rais ametoa fedha shilingi bilioni 120. Ambapo mradi huu unakuja kumaliza matatizo kabisa ya maji Ruangwa. Na hapa Nachingwea. Mradi wa Nyangao. Mradi mkubwa ambao haujawahi kutokea katika kanda hii. Mradi huu unaleta maji Ruangwa na Nachingwea. Kwa vile mradi huu unaweza tunakuwa na mradi huwa Mwinji unapeleka Masasi na Nachingwea. Mimi hapa Nachingwea mtakuwa na miradi mipacha miwili. Kwa hiyo niagize fanyeni taratibu miradi hii kuangalia kufanya integration, sawa? Mfanye kama mini grid ya maji. Huu chanzo chake ni Mwinji, lakini mradi ule vyema mpita mweke katika network iingie maji haya yazunguke chochote chanzo kinye kuweza kupata maji hapa. Na hili ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais huko baadaye ikiwezekana kupata grid ya maji. Gridi ya maji ambayo haitategemea chanzo kimoja, huyu asikose sehemu nyingine maji yanapatikana kama unavyoona gridi ya umeme. Na hii kiangalia dhamira ya Mheshimiwa Rais anapofanya ndio tunapokwenda huko. Kwa hiyo mimi hapa tunasema mini gridi ya maji. Mradi wa Nyangao utaleta maji Ruangwa na Nachingwea.